Nilikuwa naitwa DJ Kali. DJ Kali ni huwa ada kwa mengi. DJ Kali ya nakufata tu. Baby, I want to give you money for no reason. Say my name. Kwa serikali ya sasa hivi, Yuma amejikasa. Hivi ni nani ambaye bado yuko strong? Hajaisoma namba. Ni wangapi ambao wako strong? Hawajaisoma namba. Nyosha mkono. You are strong kabisa, hujaisoma namba. Mheshimiwa, umeisoma. Umeisoma. Nyosha basi. Mheshimiwa, you are strong. And this table. Kuna shilingi ya 20. Waoneshe watu kama you are strong. You are stable. Hivi kofi hilo kweli unabaki? Kofi kama bomu. Lakini unapokuwa mrembo, unajua kuna mrembo na kuna mrembo. Manyanya upo, Mazia upo, Maapu upo. Unajua unapokuwa mrembo, zamani wanaume ndio tulikuwa tunawatongoza wanawake. Na wanawake wa zamani walikuwa na aibu. Inafika hata unamfuata mwanamke anamwambia, "Mambo vipi? Njoo basi." Nakupenda. Aibu. Lakini kadri ndio unavyoenda na maisha yanafika kubadilika. Siku hizi wanawake ndio wanawatongoza wanaume. Nataka nionyeshe. Na sio kama anafuata tu mwanaume anakwambia hivi. Mwanamke babu, nakupenda hapa mzimu samani. Kwa hivyo kukwaini, utanchangani. Babu, nakupenda. Wana technique, wanawake wana technique. Kuonga mama, hako. Wanawake wana technique. MC, namba uji. Nataka nionyeshe watu, wanawake hizo hivyo na akili. Makofi kwa wanawake. Mambo. Hivyo ni hii meno haya. Kutokana na mwenyezi mwenyekiti, maana nimepewa kwamba anaishi unaenda hivi.